kweche. Hivi miwani bado glasi inakusumbua eh? Eh, glasi zinasumbua sana kwa sababu glasi zake simbaka niagizie nani India. Eh, lakini hapa ilipo jinsi ilivyotengenezwa yenyewe kabisa automatically hizi plastic tayari zinanisaidia. Du? Eh, sasa nikiongeza na kile glasi ndo zinaona mbali zaidi. Eh bwana. Eh. Nani na gari mbei gani? Ni kama $3,000 hivi. Ah, wewe achana nayo kwanza glasi. Sasa turudi kwenye mada. Ndio bwana. Tatizo lako sio dogo. Mke kupotea mpaka sasa hivi hajulikani alipo, kiukweli ni jambo baya sana. Yeah. Serikali yenyewe imetafuta huyu mwanamke alipo, imeshindikana. Umeelewa? Yeah. Yeah. Na kama kungekopo labda amejeruhiwa. Yeah. Eh? Au wamepolwa kitu au wametekwa na watu. Yeah. Basi tungeona hata vile viashiria. Yeah. Imeshindikana. Labda simba amekuja pale, mnyama mkali yoyote labda fisi, chui, yeah, wame wala nyama. Ndio. Eh, tungekuta hata damu. Eh, au tungeona hata nguo zake. Hata nguo hataki yake kingebaki. Eh. Yeah. Lakini the way ninavyoona hapa kuna mkono wa mtu. Mhm. Mm-hmm. The people of hands. Sasa huyo hensi yeye ndo anahusika. Yaani the people of hands yani ni mkono wa mtu. Nimejaribu tu kuzungumza kwa Kiingereza. Yeah. Kwa hiyo ushirikina unatumika. Mwanamke wako tayari ana ujauzito mkubwa wa kujifungua leo kesho tena yupo katika uchungu, hawezi kukimbia mwenyewe. Eh, hivi wewe mtu ana tumbo kubwa anapigage hatua. Ni hapo sasa. Sasa hawezi kudisappear. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kikubwa, tungejaribu kuangalia na upande wa pili. Yaani nimeangalia nyumbani, nimeangalia upande wa huku, nimeangalia upande wa choni. Odi ola. Simaanishi hivyo. Tuangalie kwa jicho la tatu. Ah wewe sasa unampata nani wewe binadamu kwa kawaida na macho matatu? Labda simu. Jicho la tatu ulijui? Wewe ulijui jicho la tatu? Labda kama mimi nalo. Kila binadamu analo jicho la tatu. Hata wewe jicho la tatu unalo. Wewe mimi nalo jicho la tatu? Wewe unalo jicho la tatu. Wewe. Basi tutumie jicho lako. Ah. Eh. Hata wewe pia unaweza kutumia jicho lako. Tutumie langu eh. Inawezekana. Ninapozungumza jicho la tatu ina maana ni akili. Ehe, haya yanaona tu lakini akili ina think mbele zaidi. Ndio maana nakwambiaje utumie jicho la tatu na maana ni akili yetu. Mimi bwana na mtaalamu wangu. Yaani wewe mganga? Eh, mganga wa kienyeji. Sasa huyu mganga wa kienyeji na ni mkubwa. Yeah. Tukimtumia tunaweza kujua kwamba shemeji yuko wapi. Aha. Umeelewa? Wii, kwa hiyo nda kuniambia wii, huyo mtaalamu anakuweza, anaweza? Huyo hatari huyo. Wii. Huyo hatari, kuna siku moja watu walikupozao bichi, wanashangilia, shangilia, na nini, na nini, na nini. Asa kuna mtu walikupo wanauza popcorn pale. Hmm. Popcorn zile, watu walikuwa nakula kwa wingi sana, zikaisha. Du. Eh. Sasa kati kupita pita na mnagani yule mganga kakutana na yule mtu wa popcorn, mimi nipo ndo namuona kwa siku ya kwanza. Eh bwana. Bwana sijui alifanya fanya vipi, kulikuwa kuna mawingu aliyazungusha zungusha, alifanya nini yale mawingu akatia katika lile kapati la popcorn. Popcorn zikatoka. Watu wakaendelea kula popcorn. Umeelewa? Mawingu aliyeka kwenye kapu? Ni mawingu hayo hayo. Kafanya hivi. Kaeka kwenye kapu. Kwenye kabati la popcorn. Du. Watu wakaendelea kula popcorn. Unajua watu wengi wanaweza wakanipa msaada. Wewe unatakiwa usaidie na mimi au unataka usaidie na mtu mwingine? Na wewe pia. Sasa nakwambia huyo mtaalamu tumfuate. Kama anaweka mawingu huyo anawezekana. Anaweza huyo. Wewe. Eh. Mimi nasema chelewa chelewa unakuta mwana si wako. Mwana jini anogile. Eh, anogile. Mwana jini anogile. Aya. Agusindile! Eh, hey, agusindile! Anoga! Aya. Chika kidogo. Aya. Kamaja. Aya. Tatizo lenu ni kubwa sana. Pare kwenu kuna vitu vizito. Tawile. Aya. Na hivyo vitu. Mwisho vitakuja viuwe mtu. Hey. Na vimwage damu za watu kibao. Hey. Hey, tusaidie bwana mkubwa, tusaidie wewe hapo sana. Ngoja tuongee na mwana jini. Hey, mwana jini.
Kisozi. Kisozi. Mambo yako. Eh, ni ndio mambo yako. Yako huku. Eh. Eh, okay. Poa poa. Kumbe unajua eh? Asana. Wewe. Anasema wewe mambo yako atakuisha. Eh, tawili mwana nini? Haya. Eh, unaweza ukasema unajuta. Hamna ndo dawa hizo. Eh. Kaje. Huyo nani? Huyo si Tyson. Hao yeye. Yeye mmefanya nini? Mmekuja dada bia kidogo nini? Eh? Ah, sasa leo unajua tumekuja kwa sababu nyingine. Alafu huyo kwao kwa mambo ya biabia kidogo. Yeah, mama tashara. Kwa tutusamee tu tunaomba tu tusaidie kwa jambo letu. Yaizoeo yeye mnaaibu. Mkija kusaidiwa mnajipanga kidogo. Mimi napenda bia. Weekend weekend tu. Weekend tutakuwa. Haya. Kuja kujui. Enda. Ah bwana anijua jua sometime. Wewe anakujua naye? Hayo. Hebu sikizeni sasa. Kuna tatizo. Eh, kuna tatizo moja aliona. Ndio. Bae, yabi kiti wangu waende mwenye. Wenye kwa miguu yake. Nyumbani anazungumzia sasa. Aenda nyumbani kwenu pae. Aenda anatoa vitu. Sawa sawa. Eh, ila kuna vitu kidogo mashaidi ya kufanya. Eh, inatakiwa nipate barafu la mafuta taa. Eh, ya bale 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 mafuta taa. Nafanya vitu vyangu. Nakuja mimi na kiti wangu na majini mengine yote. Eh, si baridi, si tunanunua tunagandisha hapo kwenye friji mafuta taa kama tunaweza haina shida. Eh, hilo haina neno. Haina neno. Eh, yaka nipate kisigino cha mtu mfupi ambacho tunakikata tunakunywa damu yake. Chanani? Si matatizo yako haya? Yaani ndio wewe nikimezungumzwa damu. Wewe una urefu gani? Ah hapo imezungumzwa damu. Kisigino cha mtu mfupi ndio kinatakiwa damu. Kwenye mganga. Hilo limeisha. Ah naomba. Limeisha hiyo? Eh limeisha. Haya shida, haya shida. Mimi naondoka zangu nafanya msafari. Lakini kisigino cha mtu mfupi tunakishughulikia vizuri tuipasavyo. Anakata kumbe? Inakatwa ya kabisa. Eee, tunakata tunakunywa ya. Kwa kama dafu, inakatwa kidafu. Wee, ndo anavufanya? Hapa anamwambie. Shauri lako. Wee si mwanao? Ndiyo mwanangu, lakini sasa sendo yee. Haa, wee mwambia badilishe naomba. Wee, utaki kutibiwa. Sasa wee, kisigino kinakatwa wai huko hapa? Haa, sawa. Eti kama inashindikana hiyo labda gharama zake inakuwaje? Wewe unaweka mafurusi? Unaweka manka, unaweka madolari. Bei gani? Sadaka yoyote. Weka yoyote. Sadaka yoyote. Weka yoyote. Ah, watajagia. Weka yoyote kabisa bei gani? Sio sokoni. Eh. Kisigino. Kisigino kikipigwa kidafu hicho. Eh. Kwa hata. Ukiamua unashusha tu kwetabia mambo haya. Natosha. Wewege unakalaya! Iyo ndo naone ya. Uyo vipu ya tabi ya spati ujini. Iye ya gani isho. Natosha ya babu. Aye shia ntasaidi ya. Lakini muwe mrajiongeza siku ingi. Atawile. Eee, weekend isho. Masa wana shusha kwa. Weekend, weekend kreti nzima tunakuletea. Aye ya shia. Mira uli ujini. Kwa heli baba. Atawile. Mtaongea na kitu. Sawa, wasalimie, wasalimie huko. Haina shida, haina shida. Haina shida. Ai! Aya. Ai! Tumeambiwa kila kitu ba. Tumeambiwa. Kila kitu tumeambiwa. Kwa hiyo wamesema kwamba wewe kiti ndio utatoka hapa kwenda kufanya hiyo kazi pale pale nyumbani. Nyumbani. Ndio. Kazi ndogo. Na mimi nakuaminia. Kazi ndogo. Wewe mimi nakuaminia. Twendeni tukafanye kazi. Mwanajini. Tunaongozana na wewe mwanajini. Mwanajini anogile. Eh, anogile. Mwanajini anogile. Akusindie. Eh,
tindile anoga baku tindile hey baku tindile anoga kama mara kwako wewe baki salama moyoni. Aya. Naomba niwekewe maji kwenye ndoo. Niwekeni nyuma ya nyumba. Wewe usiduae, usiduae kwa mganga wewe mwekee ndoo ya maji kama alivyosema, umeelewa? Maji kupwa, maji kuja. Ah, mwekee maji kupwa, maji kuja eh? Sasa hiyo mfano wa maji ya bahari anazungumzia hiyo. Anabibaje wewe? Eh? Anabibaje? Asijui sasa baki kaka kwa nyuma anaanza kuchanganya na chumvi. Eh. Uweze jua. Mioto naona majini na vigagula. Mm. Mavitu mazito mali hapa nayaona. Sio rova baba. Tayari nishika mwanangu. Eh. Tayari maji kupwa maji kuja. Tayari. Nakwenda kuianza kazi. Wewe twende sasa. Tunaitwa. Tulieni. Ngojeni nikachanganye dawa, acheni kielele. Sawa bwana mkubwa. Huyo hatari. Manajini anogile, manajini. Anoga. Manajini anogile, manajini. Anoga. Manajini anogile, manajini. Anoga. Nimempenda bure mtaalamu wako. Ah, huyo mimi nakwambia mtafanikiwa kabisa. Shemeji. Mwenzako atarudi. Asante. Kabisa mimi nakwambia. Yeye. Huyu kuna sehemu alimtaga nyumba moja hivi, kuna kenge aliingia kwenye tundu la choo. Umeona bwana, wamehangaika jinsi ya kumtoa lakini yule alipokuja akamtoa. Manajini anogile, manajini anoga. Manajini anogile, manajini anoga. Manajini anogile, manajini anoga. Yaani mimi sikufichi nilichompendea yule bwana. Ni lile zulia kama linaumwagika. Nimezoea kuona watu kwenye shera. Ah. Lakini mganga nani? Wewe huyu mganga wa before. Ah, sasa wewe wapo ana jina lake moja aitwa Malaika. Eh. Akitaka kuja kufanya shughuli zake ndo anavaa hilo dude. Lile jola? Eh, jola lile. Wewe mimi nikushukuru sana. Yaani wewe ubarikiwe sana. Yaani mimi mtanikumbuka shemeji? Mtanikumbuka sana. Akusindile. Eh! Akusindile. Anoga. Akusindile. Eh! Akusindile. Anoga. Wewe. Nadhani unanijua vizuri. Kwanza baada ya hivyo vitu ulivyokuwa navyo hapo ni kwa uwezo wetu sisi. Nadhani unakumbuka kilichompata mwalimu wako eh? Sasa endelea kumfuatilia. Nitakuonyesha. Wewe mtaalamu? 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 Yule kashindwa. Eh. Baba, inavyoonekana hapa aliposema kuna vitu vizito kweli kuna vizito. Baka yule ameshindwa. Eh. Basi mimi sina msaada. Wewe ngoja ya kwanza. Ama jini elewa. Wewe amemleta nani? Mimi ndo nimemleta. Lakini yule ameshindwa. Sasa mimi nikae kufanya nini jamani? Nakuomba baba. Tafuteni sehemu nyingine. Sikiliza. Ah, shemeji. Kuna mtu mwingine hapa anaweza kaja kusaidia sio mimi tena. Yule bwana tu kae na mtaalamu. Shemeji. Wewe.
Asa mme wangu utafanyaje? Wii. Sasa itakuwaje? Wii, ni swala unalioneje? Mtihani. Eh. Mtihani sasa. Sasa utafanyaje mme wangu? Si mimi na yeye tunafanya kila siku. Mimi tu distance. Got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the f- Yani nimekimbia? Eh? Pale ndugu yangu yule ana balaa. Balaa lake ni kubwa sana. Wenyewe wanakuambia dunia ina mambo, dunia ina mambo, nimeshuhudia mimi mwenyewe. Kwa nini imekuaje? Tuseme imekuwa mbolea. Tuseme nini? Maana yake yule mwakatobe mganga mwenyewe tumeenda hadi pale kwa bwana mkwechi. Ufika pale yule bwana akapiga mandumba yake, akapiga mandumba yake. Hii nyumba ikabiduliwa kibidubidu ikaenda hivi. Juu chini chini juu. Huko juu kwa kama bakuni. Unaelewa? Yule mganga karuka juu akaingia kwa hivi. Tukasikia kapigwa kama shuti hivi na jini. Kaenda juu alivorudi. Kasema hapa pagumu, kakimbia. Mimi nibaki. Hapana kweli mimi pole sana. Nimwambia bwana mkubwa wewe. Fanya jambo lingine lolote, lakini kwa makatobe kashindwa, hakuna mwingine atakayeweza. Ila sasa mume wangu, kama makatobe yameshindwa, unafikiria kitatokea nini tena? Sasa hapo sijui sasa. Maki mimi naweza nikatoa roho yangu bure kwa kumsaidia mtu. Yaani mimi nakuomba hilo swala, achana nalo. Sio hata wewe mwenyewe unaweza ukafa. Eh, nimeachana nalo. Sina nalo kabisa mimi. Sitaki. Mimi nakuomba nikuchini miguu, kwa nini achana nalo? Ah. Yaani ngienda ngala ngala kidogo. Sawa mume wangu. Nataka maji ndoto. Mimi mwenyewe hapa na kutwanga tena nitwange tena jikisao. Kwa nini usitwange? Hapana mimi wako kweli. Basi ndio nitwange mimi. Na hapana, sitwange. Natwanga tu mimi. Karibu. Asante. Eh. Ndio hivi bwana. Yeni, mimi nasema Sumbawanga nyenye ni mbali sana. Eh, ni mbali, kilomita 110. Wii, 110. Eh, 110. 110? Mm. Ah, wii ongeeni sana kwa umbali wenu eh. Asante. Karibu sana bwana. Karibu sana. Alafu mkanda shemeji uwe mkanda. Ah, nikivaa mkanda shemeji hapa tatamu. Ah, eh kweli, kweli. Wewe mpokee begi, mpokee begi, mpe begi ya kusaidie. Mpokee begi. Eh. Wewe, bwana shemeji anjo, karibu sana. Eh, karibu mno. Ndio. Lakini ndio mambo ya Tanzania. Eh. Karibu.